الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada rahma kiongozi wa umma bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba leo kwa mapenzi yake Mola, ama mara hii kwa mapenzi yake Mola, nitazungumza jambo kwamba kwa nini tumekuwa tukiota ndoto za kula, na unapoota ndoto ya kula inamaanisha nini, na unachokula ni nini. Na tukizungumzia kula, baadhi ya watu wanaweza wakapata tabu, kwa sababu mtu anachofahamu kwamba chakula ni kirutubisho cha mwili. Unaona, lakini kama ni kirutubisho cha mwili, kwa nini uote unakula? Na wakati mwingine unaota kitu ambacho hujawahi kula katika maisha yako, ama mazingira ya maisha yako na kile unachokula ni vitu ambavyo sio rahisi kupatikana. Yawezekana maisha yako ni magumu sana, lakini wewe ukawa na ndoto zako unaota unakula nyama. Mwingine yawezekana maisha yako ni mepesi sana, lakini ukawa unaota unakula vitu ambavyo haviendani na hadhi ya maisha yako. Sasa unapoota unakula, ndoto za kula zina maana gani? Unapoota unakula, mathalan ukaota unakula nyama, kama ile nyama utaota unakula mwenyewe katika mazingira rafiki, na utakapoa ndoto hii ukaiota majira ya saa 9 kuja saa 10 ama saa 8 9 10, na umeamka mdomo hauna uchachu, yani haujachachuka mdomo, kichefuchefu hauna, basi ndoto hii ni kheri, kwa maana utapata neema. Lakini hii neema itatokana na wewe aidha kudhulumu au kufanya ubaya kwa mtu. Na kama utaiota mida ya saa 11, basi punguza usengenyi, kwamba wewe ni mtu msengenyi. Punguza usengenyi. Kwa nini? Allah anasema yuhibbu ayakula hadukum lahma akhihi mayita, hivi anapenda yeyote miongoni mwenu kula nyama ya ndugu yake aliyemaiti. Kwa nini? Ina maana huyu ni mtu mwenye tabia ya usengenyi. Mtu mwenye tabia ya usengenyi anakula nyama ya nduguye aliyekufa. Kwa hiyo na pia kama utakuwa ni ndoto za kujirudia rudia, unaota unalishwa nyama, ama unakula nyama katika mazingira ya watu wengi, kama ni mkutaniko wa watu wengi ukaota unalishwa nyama, ama unakula nyama kwenye mfumo wa hali kama sherehe, shughuli fulani hivi, na mara nyingi hiyo itaendana na utakapostuka mate kuwa yamejaa mdomoni. Na ndoto hii unaweza kaiota aidha saa 6 usiku kuja saa 7, ima saa 11 alfajiri kujia saa 12, wengine huota hata mchana. Ndoto hii itakumaanisha kwamba wewe ni katika watu wanaotengenezewa uchawi unaoitwa taila. Sihiru taila ni moja ya uchawi ambao huwa una mfumo wa kutengeneza homa za matumbo, kwamba mfumo wako mwingi utakuwa ukisumbuliwa na matumbo. Wengine huwa wanaumwa hali ya kuwa wananenepa siku baada ya siku, maradhi ya ganzi, kizunguzungu na kadhalika, vichomi, mfumo huo. Kwa maana huu ni uchawi unakuwa umelishwa, na kile ulicholishwa tutakuja kufafanua siku hizi. Nyama ambazo watu huwa wanalishwa usingizini ni nyama za namna gani, ama ni nyama za kitu gani? Lakini pia unaweza ukalala na ukaota kwamba unakula nyama, lakini katika ulaji wa hizi nyama ukaota kwamba sio kwamba unalishwa katika watu wengi, bali ukaota kwamba unakula mwenyewe. Lakini katika ulaji wa hizi nyama ukaamka ukakuta kwamba mdomo umechachuka sana, mdomo umechachuka, basi hapa una uwezo kuwa umetengenezewa uchawi aina ya sihir nafis, na ikakusababishia kuwa unaisha, unapauka, unateseka na kadhalika. Ima ukalala ukaota unakula na kile kitu ulicholishwa ama ulichokula umekitema. Ina maana kwamba wewe una jamaa wanakualika uchawini, ama wanataka kukuingiza kwenye chama cha kichawi, lakini wewe nafsi yako haijaridhia na umekataa ule uchawi. Kwa kukataa kwake itakusababishia pia kupigwa mbigili, ambazo utakuwa ukiumwa ugonjwa wenye kuhamahama.
ugonjwa usiotulia katika mwili, kwamba rasmi hujulikani unaumwa nini, ila kuumwa hakutokuacha kila siku, utakuwa ni mtu wa vihoma homa. Sasa pia hii huendana na baadhi ya watu, wanaweza wakawa wanaota wanang'olewa vitu, aidha mtu alikuwa anavutwa uume au anachezewa sehemu za uke. Hii mara nyingi kwamba mara nyingi huwa ni watu ambao aidha uchawi unatoka kwa watu wao wa karibu, aidha wanandoa wao ama ndugu wa karibu, mzazi kadhalika. Allahu ya'lam, tusiende deep sana katika vitu ambavyo vinaweza vikaleta fitna. Kwa hiyo leo tukomba unafanyiwa michezo hii na watu wa karibu, na hapa sana huwa unatengenezewa aina ya uchawi unaoitwa sihru akumi, kwa ajili ya kuchezewa mfumo wa uzazi. Ile tabia kuota unachezewa sirini, mara nyingi huwa unachezewa mfumo wa uzazi. Ndio pale unaweza kuja kuhangaika kujikuta unateseka mambo ya uzazi, na hii pia huendana na mtu kuwa na tabia ya kupotelewa nguo ndogo ya ndani, ama lugha nyepesi chupi. Mtu anaweza akapotelewa chupi katika mazingira tatanishi, ama nguo yoyote ya ndani, gagulo, blazia, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ni michezo ambayo watu huwa wanafanyiwa. Lakini kuna ile hali kwamba unaweza ukaota unalishwa ama upo na watu ambao unakula nao. Baada ya kuota unakula nao wale watu, unaamka asubuhi unakuta kwamba aidha mtu anakuchangamkia sana miongoni mwa watu uliokuwa unakula nao, ima kakununia ghafla miongoni mwa watu uliokula nao. Hii inatokana na nini? Aidha yule mtu ni katika watu wahusika wa karibu wanaotengeneza mchongo wa wewe kukuathiri kule uchawini, na yawezekana ikawa wamekushindwa ndio maana kakununia, wamekuweza ndio maana kakufurahia. Kwa hiyo hutengenezwa ukaribu huo, ukaribu ambao kama wamekuweza, basi siku zijazo atakuwa ni partner wako wa karibu sana, na matokeo yake yatakuja kukutengenezea kuingia uchawini moja kwa moja. Allah atunusuru. Hizi ni baadhi ya tafsiri ya kuota unakula nyama usingizini, lakini tutakuja kuendelea zaidi siku zijazo. Jambo la msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na mada zijazo, na kama zilizokupita pia basi uweze kuzipata kwa wakati stahiki. Nite Chief, tiba bila ramli inawezekana. Billahi taufiki. Salamu alaikum.